Hujambo mtazamaji popote ulipo, tarehe 3 ya Septemba mwaka 2018. Karibu kwenye NTV Sasa, naitwa Doreen Majala. Jina langu mimi ni Salim Swaleh. Mtazamaji, bila shaka tumekuandalia mambo mengi sana, yale ambayo unapaswa kujua sana wakati kama huu. Na mtazamaji, basi kumbuka leo hii kuna shughuli mbalimbali zinaendelea humu nchini, ikiwemo soko la kuuzwa kwa mifugo eneo la Kajiado, ambapo naibu wa rais William Ruto ameweza kuhudhuria hafla hiyo hivi sasa na inaendelea. Tunaarifiwa kwamba ni takriban kondoo na mbuzi 5,000 zinauzwa katika hafla hii, ambayo ni hafla ya kuchangisha fedha za bima ya afya. Naam. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa na mengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali. Tutakuwa na waandishi wetu ambao watakuwa nakuletea matukio mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, lakini vile vile tutakuwa na mjadala leo studioni hapa Doreen. Naam, kabla hapo lakini mwelekezi wetu anatueleza kwamba huko Kusa yuko katika kaunti ya Kisumu hivi sasa, na picha hizo zinakujia moja kwa moja kwenye runinga yenu, ambapo waziri wa usalama ambaye ni Fred Matiang'i yupo hapo na atapeana mazungumzo kidogo kuhusiana na hayo. Na kabla hapo, labda Salim, utueleze kunaendelea nini katika upande huu mwingine wa studio kuhusiana na mazungumzo yako? Tutakuwa tunazungumzia mtazamaji swala zima la heka za kidiplomasia za Kenya katika jukwaa la kimataifa, na tunajiuliza, je, heka hizi zimeweza kuzaa matunda? Bila shaka swala hilo linatupeleka moja kwa moja katika swali letu la siku Doreen. Tunamuuliza, ambapo swali letu tunakuuliza, je, ziara ya Rais Uhuru Kenyatta kutembelea katika maeneo mbalimbali inakufaidi vipi wewe kama Mkenya? Ziara za Rais Uhuru Kenyatta kwingineko zinakufaidi vipi wewe kama Mkenya? Swali unasemaje? Bila shaka utakumbuka kuanzia mwanzoni mwa mwaka huu kumekuwa na ziara mbalimbali. Rais Kenyatta amekwenda katika taifa la Cuba, baadaye amekwenda Msumbiji, wageni mbalimbali wamekuwa humu nchini, na tunajaribu kuangalia tuje ziara hizo zimeweza kuzaa matunda, zimeweza kukufaidi wewe Mkenya kwa njia yoyote ile. Unazungumza na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Twitter @SalimSwaleh001, @Doreen Majala, @NTV Sasa, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Na bila shaka NTV Sasa hashtag hiyo. Na moja kwa moja basi tumfikie waziri wa usalama Fred Matiang'i moja kwa moja kutoka Kisumu. Since we arrived in the morning, thank you for coming. You are a critical partner in the work we do in the security sector, because you are the ones who communicate to the public what we do or say, and it's important that you are committed the way you are to doing this. We are here, we are holding our regional security meeting in Nyanza. We decided to hold the meeting in Siaya. Traditionally, we would hold the meeting in Kisumu, but we decided that because of certain important contextual issues for this part of the region, let us hold the regional security meeting in Nyanza, especially because of the issues we are dealing with from the border with Uganda, and issues we are dealing with on Lake Victoria. So we've had a very successful meeting. We received a report on a number of things that we are following up in this region, and we mainly dwelt on a number of things. So I'll basically itemize 3 criticals that we focused on. Number one, we are looking for a solution on patrolling the Lake Victoria waters. As I said when I was in Noma Bay last week, about 3 weeks ago, with the passage of the Coast Guard bill, now we are stepping up our deployment and our focus on patrolling Lake Victoria, because the concerns that have been raised about the security of our fishermen and so on, and we've been on this for quite a while. It's time for us to bring this to an end. The Inspector General of Police and the multi-agency security team have been planning on a stepped-up deployment on the waters of Lake Victoria, so that we can provide, sustainable long-term security. You may not be aware, but we have been having very active engagement with the government of Uganda. In fact, as late as last week, our security team was meeting with the security team from Uganda, and we have also agreed on joint planning on what we need to do to address some of the concerns that have been raised even by our counterparts in Uganda. I would like this to be known by the public. We don't want any more suffering for Kenyan fishermen on Lake Victoria, and we don't want this to be an issue anymore. So we have taken a multi-pronged approach. We are having discussions. We are having joint security discussions and planning now between ourselves and the government of Uganda. But on the other hand, we ourselves are stepping up deployment so that we have a better patrol, more personnel, more equipment, and
more development of security infrastructure along the Lake Victoria, as it were. And you will see it. As I said, you may not have noticed that we had a strong reconnaissance security team that has been working along the lake in the last 3 weeks to be able to know what we will do with the new Coast Guard as soon as it comes up. Secondly, you know the challenges we have had about cross-border business, smuggling, contraband goods. And what I'm more concerned about, and it has occupied us in the security sector for a while, which is the movement of illicit brews and the movement of bangi. Let us not pretend. I am very concerned when you have a given percentage of our young people in the country smoking bangi, and we have traced that most of this bangi is not actually grown in Kenya. It comes from, some of our neighboring countries, which means we need to do a better job. At the border, we need to do a better job in terms of tracking the movement of this bangi and drugs along this, so that we are able to deal with that situation. We have now put up a plan in place. You will see, already we can see significant decline in the movement of this, and we are going to step up effort. You saw the amount of bangi, for example, that was netted in Homa Bay the other day, and so on. So we have an operation on that particular score going on that we want to deal with and ensure that we address the movement of quote unquote, illicit business as a whole, whether it's bangi, contraband, whatever across the border. We are going to do a better job in terms of managing the border on both sides, on the Uganda side and on the Tanzania side, as it were. Some details I can't discuss at a press conference, like our security reorganization and redeployment, which is critical to ensure that we provide the strong support that we need to. Lastly, there are critical issues that we are now concerned with about security. One of that I have raised is the registration of Kenyans. Did you know, for example, that Siaya, over 50% of children born in Siaya are not registered? They have not taken birth certificates and so on. Something simple like that. It is affecting the manner in which we track records, the manner in which we keep records and so on. You go to schools, kids don't have birth certificate, they are not getting registration. So these are citizens of the country. How do we plan for them when they are not registered? How do we plan for them when they are not in our databases? So in preparation for the national identity integrated management system that we are about to kick off, we want to ratchet up our efforts in registering, our people. And that's why today's joint security meeting included a civil registration department, so that across the country we want officials of the national administration and the police to work with our colleagues in civil registration to ensure that we register all our people. And whatever support they need, we will give them. It's also going to be a multi-sectoral effort to ensure that we register everyone. Lastly, and I know that is a question that many of you would like to ask me, so let me answer it in advance. The crackdown on illegal immigrants, because that is something that is concerning everyone. I want to be very honest and tell you this, fellow Kenyans. There is no country anywhere on earth that maintains a come one, come all philosophy, that you open your doors and windows for anyone who wants to come and live and do anything in your country to do it. We should really reason and understand one thing. The prevalence and movement of drugs in our country, human trafficking, illegal businesses, even in little towns across Kenya, part of it has been abated by the number of foreigners in our country who are undocumented. I am actually shocked, even me. I am shocked at the number of people we are arresting who have no documents, and from countries I never even expected, or I would never have imagined they are living in Kenya. We go to Meru and find people, from Southeast Asia. We go to Meru and find people from, certain countries in the Middle East, and when we ask them, we are doing business. But okay, fair enough. You're welcome to do business in Kenya. What is your status? They say, I have nothing. How can you have nothing and you are living in someone else's country, honestly? So this will continue. I need to be very clear about this. This crackdown will continue. We are not going to relent on that. And we have explained very clearly through our immigration people. We don't consider East Africans foreigners.
You know, Ugandans, Tanzanians, Rwandese, Burundi, they are not Kenyan, they are not foreigners. Those are part of our family in East Africa. And we have very clear protocols under the EAC on how we work with them. What usually we ask them is identification. Once they produce the identification, that's it. That's why you have noticed from the ranks that we have and the numbers of those who have been arrested, we have 0 Rwandese, 0 Ugandans. It's not because we don't have Ugandans doing business in the country or we don't have Rwandese doing business in the country, but they're not foreigners, basically, as it were. We're looking at people who come from other parts of the world who are here, and it should worry you as a Kenyan that we have these kinds of people. You saw the other day when police arrested 19 people who are engaged in this, M-Pesa and SIM card racketeering in the country. Do you want your country to be a theater for crime? Obviously, no. And so we will ask them politely but firmly. We will not have them in our country. It's as simple as that. And those that we get a hold of, we repatriate them. As soon as we get a hold of them, we ask them to leave the country. Some missions have been very cooperative. Some embassies have been very cooperative. When we have called them and told them they are citizens of your country here who have no documents, they have said, okay, let's pay for them to leave. And they have cooperated with us. And the exercise has been very successful. I'm waiting for about 2 weeks or so, and then I'll issue the numbers, as they are according to the country. But as I said, even I have been very surprised about the numbers. I knew we had a problem, but quite frankly, I didn't know it was of this magnitude. And when Kenyans have been complaining to us about what's happening in their neighborhoods and so on, now we can trace some of the things we have been dealing with and some of the trends we have been seeing to activities by illegal immigrants. And there's no country that tolerates that. I don't know whether what we are doing is unusual for Kenya. Everyone does that. A responsible government ensures that responsible citizens live in their country. Kenyans surely should have a right to know who lives around them. It's their right, and we are the ones who have the responsibility to ensure that that right is respected. So no one's rights are going to be abused. We will do it as diplomatically as we've been doing it, very responsibly, but we are firm on this. We will not change our position on this matter. Illegal and undocumented immigrants have to leave our country. It's as simple as that. We have not violated a single international protocol in doing this. We have done it so meticulously and quietly in the manner in which it's being done. I will publish the numbers when the exercise is about a month or so old, and then you will see for yourself what we are going through, and then changing the whole system. If you look at what we did, it's just that I don't have time now to explain much of this, but if you look at what we've done, even foreign students who come to study in Kenya, they are welcome, all of them, to come to our schools and our universities, provided they follow what the law is. The law is that you come and get a pupil's pass. You register into a university, and every year you renew that pupil's pass. But your renewal must be backed by your vice chancellor, or must be backed by your head of institution. Because in the past we have arrested people who came to Kenya as students in some of our universities, but they were actually drug dealers. And then they went ahead to rent houses or premises near universities and so on, and they continued to run a very thriving drug business, as it were. So we have to be very careful, and we're doing this to protect our people, to protect our country, and to ensure that our people are safe and secure as they move around. So we will do it, and we're not doing it because of any other reason other than what I've explained. As for work permits, I don't need to explain this again. We have discontinued issuance of work permits from Kenya. That is it. We want to behave the way every decent country behaves. I mean, what does South Africa do? What does the US do? What does UAE do? Really? Let us be serious people. You apply for your work permit, you get it, then you come to Kenya. You don't arrive here on a visitor's pass or on a tourist visa, and then now you begin a process of bribing every Tom, Dick, and Harry, and when you don't get the work permit, you go underground. The next time we arrest you, you are operating some business in Maseno, and so on. And you make it very difficult for the police. So it will operate the way every country operates. There's an issue I saw that people have been very active about, especially on social media, on the question of passports, and I think I need to explain it. It's now a requirement the world over that you need to have an e-passport. We started the exercise a year ago. The world deadline for e-passports is September 2019. So we have exactly 1 year for every Kenyan to change their passport. I am aware completely that when the exercise started, we started doing it in a few centers. But the president has now directed
Na mtazamaji, basi kama unavyomsikia Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i akizungumzia shughuli nzima ya kufurusha au kuwafurusha raia wa kigeni wanaoishi nchini na kufanya biashara bila vyeti halali. Moja kwa moja basi tunaungana na mwenzangu mwanahabari Sharon Baranga ambaye yuko katika shule ya upili ya Uhuru moja kwa moja ambapo kumekuwepo na madai ya unyakuzi wa ardhi. Sharon, kama unanipata kwa njia dhabiti, tupe taswira kunaendelea nini huko? Mkuu. Okay. Asante sana Doreen, tuko katika shule ya upili ya Uhuru, shule ambayo iko katika sehemu ya mashariki mwa jiji la Nairobi, yani Eastlands, na hapa kumekuwa na kesi ya unyakuzi wa ardhi. Shule hii, wasimamizi wa shule hii wamekuwa wakipigana na kesi ya unyakuzi wa ardhi ambayo inasemekana kuwa ni viongozi wa kutoka eneo hili ambao wanajaribu kuchukua sehemu ya shule hii. Na kama unavyoona nyuma yangu kuna miti ambayo iliwekwa siku ya Jumamosi na watu waliofika katika shule hii wakisema kuwa upande wa kulia wa shule hii kuwa ni wao na shule inafika hadi mahali miti hii imewekwa. Na swala hili limekuwa likiwasumbua wasimamizi wa shule hii, na baadhi ya wakazi ambao wamekuwa wakiishi katika mtaa huu kwa miaka mingi wanasema kuwa wao wanajua mahali ambapo ardhi hii inafika. Na sasa tunajiunga na mmoja wa wakaazi ambaye atatueleza kwa kina au kwa ufupi historia ya kesi hii na hadi sasa wamefikia wapi. Karibu. Asante sana. Kwa majina naitwa Peterson Nyangaresi na mimi ni mkazi wa eneo hili hapa la Embakasi South. Kwa ufupi tueleze historia ya unyakuzi wa ardhi hii ambayo kwa sasa inaendelea. Kwa sasa hii inaendelea. Tunapoangalia hapa hizi vingi unaona zilikuwa zimewekwa wakati mwingine hapo mbeleni na zilitutumwa wakati tulizingoa tukaweza kufungwa kwa seli kwa siku 4. So tunashangaa kwamba vingi hizi tena zimerudishwa. Ni unyakuzi ambapo ni phase 2 ama ni phase 3. Na kwa sasa mnatarajia kufanya nini? Huku wale watu ambao mnafikiria wanachukua ardhi hii ni viongozi wa eneo hili ambao wanafaa kuwa wako mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa eneo hili imewekwa salama kwa ajili shule hii ni ya umma. Sasa kwa nyinyi mnatarajia kufanya nini? Matarajio yetu ni kwamba tunapoona mambo kama haya yanafanya na viongozi ambapo ni wa eneo hili na ni viongozi wanafaa kutetea shule aswa kwamba ni ya serikali iweze kuendelea, tunashangaa sana. So hatutaweza kuruhusu jambo lolote linafanya na mtu binafsi ambapo ni kiongozi. So kama itaendelea hivi, sisi tuko tayari sana kushirikiana na shule, hata kama ni kutoa hizi vitu tuweze kutoa, sababu tungependa sana ili shule letu liweze kupanuliwa na zaidi hao watoto ambapo ni vulnerable waweze kusaidika. Asante sana. Kwa ufupi tu mwalimu mkuu wa shule hii atatueleza mambo ambayo wanatarajia kufanya kuhakikisha kuwa ardhi hii ni salama. Unaweza tueleza, anza na kujitambulisha kisha utatueleza kuwa kesi hii imewaathiri kivipi? Mimi kwa jina naitwa Duncan Juma. Mimi ndio mwalimu mkuu wa hii shule. Nilijoin hii shule miaka 2014 na nimekuwa hapa na hii shida ya hii masamba. Inakujaga inarudi chini, na saizi vile tulijenga hapa ndio ikakuwa kesi kubwa. Na mimi kila inanisangaza ni kwamba the people who are supposed to tetea hii land ndio wanahusika na hii mambo ya ku interfere na development ya shule. Na what I'm asking myself, kama hii samba ni ya county, mbona watu wenyeji ndio wanakuja kuweka hizi boundary? County governments will come out waseme kama hii samba ni yao, ndio kama hao ndio wangekuwa wanaweka hizi boundary hatungekuwa na shida na tungewauliza kama ni yao. Lakini vile niliambiwa, sikukuwa hapa Saturday, niliambiwa ni wale walikuja kuweka hii boundary, hakuna mtu wa county government alikuwa hapa. Na county wamenyamaza mpaka saa hizi, hatujasikia wanasema nini juu ya hii kitendo ilifanyika on Saturday.
Asante sana. Hayo alikuwa tu ni baadhi ya maoni kutoka kwa mwalimu mkuu na mmoja wa mkaazi ambaye amekuwa hapa ameishi katika mtaa huu kwa muda mrefu, na kwa sasa wanangoja kuona serikali itawasaidia kivipi kuhusiana na kesi hii. Kwako Doreen. Na mshukran sana mwenzangu Sharon, akiwemo shule ya upili ya Uhuru hapa jijini Nairobi katika madai ya usambazaji au unyakuzi wa ardhi. Mtazamaji, basi moja kwa moja tupate vidokezo vya taarifa ambazo tunazidi kukuandalia katika mambo yaliyojiri humu nchini. Wadau katika sekta ya matatu wakutana kujadili ongezeko la bei ya mafuta, huku Wakenya wakizidi kukosoa hatua hiyo. Aliyemuua kijana miaka mitatu iliyopita huko Bureti asamehewa na kujiunga tena na jamii. Naibu wa Rais asisitiza kuwa vita dhidi ya ufisadi vitaendelea bila ubaguzi. Na mataifa ya Afrika yaweka mikataba mipya ya ushirikiano na Uchina jijini Beijing. Na mtazamaji, ni baadhi tu ya taarifa ambazo tunazidi kukuandalia hivi sasa. Naungana na mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz ambaye yuko eneo la Lungalunga ambapo kuna mgomo wa wasambazaji mafuta huru kutokana na ushuru kuongezwa asilimia 16. Nuru Abdulaziz, kama unanipata, hali ikoje huko na labda mgomo huu umeanza saa ngapi? Naam, shukran sana Doreen. Na kama ulivyoeleza ni kwamba wasambazaji wa mafuta huru wameamua kugoma kuanzia hii leo asubuhi kufuatia ongezeko hilo la ushuru kwa asilimia 16. Kulingana na mwenyekiti wao, wamesema kwamba wataendelea na mgomo huu hadi pale serikali itakapoamua kwamba uamuzi huu utaweza kubatilishwa. Tukiendelea katika maeneo ambapo waendeshaji hao au wasambazaji hao mafuta wameweza kugoma, wananong'onezana na hawataki kuzungumza na kusema lolote kuhusiana na mgomo huu, ila tumeweza kupata kuzungumza na mwenyekiti ambaye amesema pia wasambazaji wakuu wameweza kuarifiwa na kwamba pia wataweza kuungana nao katika mgomo huu hadi pale serikali itakapotekeleza wito wao, huku wakisema kwamba wanawaunga Wakenya mkono kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Kwako Doreen. Mwenzangu Nuru Abdulaziz. Moja kwa moja basi mtazamaji na kupeleka katika mazungumzo na mwenzangu Salim Swaleh upande wa pili wa studio, ambapo swali la leo kukukumbusha tu tunakuuliza, je, safari za Rais Uhuru Kenyatta zinakufaidi vipi? Wewe kama mwananchi unaweza kutuma maoni yako @Salim Swaleh, @Doreen Majala, @NTV Kenya, @NTV Sasa, na vile vile utaweza kutumia hashtag ya NTV Sasa. Kwako Salim. Asante sana. Bila shaka mtazamaji, vile vile unaweza kuzungumza nasi baadaye kidogo moja kwa moja kupitia line zetu za simu. Tutakuwa tunaweka wazi line hizo, lakini kwa sasa ni kutambulishe tu wageni wangu ambao tuko nao hapa studioni ambao watatusaidia kupambanua pumba na ngano katika mjadala mpana wa heka za kidiplomasia za Kenya katika rubaa za kimataifa, na ni nini haswa heka hizo zinamaanisha kwa taifa la Kenya, eneo la Afrika Mashariki, bara la Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. Hapa studioni ninaye Brian Mutia ambaye ni mfuatiliaji wa karibu wa masuala ibuka na vile vile mchanganuzi. Pamoja naye tunaye Daktari Stanley Njoroge ambaye vile vile ni Stanley Karanja kunradhi, ambaye vile vile ni mfuatiliaji wa karibu wa masuala ya uongozi bora na siasa za kimataifa. Na nitaanza tunawewe kwa muhtasari Stanley. Tumeona kuanzia mwanzoni mwa mwaka Kenya imejiingiza katika harakati mpya na za kujaribu kujiuza na kujinadi katika jukwaa la kimataifa. Wakenya wengi wanajiuliza, fedha za umma zinatumika katika safari hizo, je, wanapata nini? Nini hasa umuhimu wa safari kama hizo? Shukran sana Salim. Nashukuru sana kwa muda huu tuweze kuchanganua mambo haya mawili matatu kuhusu mambo ya ziara hizi zinazofanyika katika ulimwengu tulio. Leo hii na dunia leo tunayoishi katika lugha ya Kimombo tunasema we are in a global village. Kwa hivyo hatuwezi kaa kama wa Kenya peke yetu bila kutoka nje ndio tuweze kujua vile mambo yanazidi kwenda. Ukiangalia hasa upande wa mtandao umefanya dunia ikakuwa kama jiji moja. Kwa hivyo hatuwezi tukaa, lazima tufuatilie mambo mengi sana, hasa rais akienda kule akiweza kujadiliana na rais wa nchi zingine ndio tukaweza kujua pale tuko katika hii nchi yetu
Utaona kwamba pale rais ameenda safari kadhaa, hata saa ile kuko na shida zile zinazotukabili hasa ndani ya nchi. Pale mwanzo wa huu mwaka alienda nchi ya Cuba kuweza kututafutia wale daktari ambao kwa specialty wale wa family medicine ambao ndio waweze kusaidiana na wale wa Kenya ndio tuweze kupiga hatua. Juzi alikuwa ameenda Marekani pia kuweza kuleta haya mambo ya kuchanganua na kuweza kujua yapi yako pande ule na yapi yako pande hii. Kwa hivyo tukiangalia ni vyema sana yeye akaweza anatembea hizi nchi zingine. Tukiangalia katika upande wa biashara huwa tunasema kiongozi ndiye anakuwa mkuu katika mambo yote. Tunasema yeye ndiye top salesman. Kwa hivyo kama vile tuko na rais wetu Uhuru Kenyatta, lazima anapoenda kule anauza nchi ya Kenya, ndio pia kule wanaweza kukubali na kukuja. Na ukiangalia hasa Kenya pale tuko tunaendelea kukaa vyema sana, na katika bara East Africa Mashariki tunaendelea vizuri sana ukiangalia mambo hayo, na ni kwa sababu zile ziara ameweza kufanya rais wetu. Na hapo inakuwa manufaa mengi sana kwa Mkenya. Sometimes Mkenya wa kawaida anaweza kuwa hayaoni kwa moja kwa moja, akaona kwamba hizi safari na hilo ndilo swali ambalo nilikuwa nataka nimrushie Brian. Wakenya wanasema pamoja na safari zote hizi ambazo zinafanyika na kama anavyoeleza Stanley kwamba rais anakwenda kuiuza nchi, kutafutia nchi soko katika jukwaa la kimataifa, lakini bado Kenya inaendelea kukumbwa na madeni makubwa, wananchi wanaendelea kufinyika. Tunaona siku moja tu, saa chache zilizopita, tayari ushuru wa mafuta umepanda, na haya tunaambia ni kutokana na mashinikizo kutoka kwa Benki ya Dunia. Swali nzuri hilo bwana Salim, asante sana. Kwa kweli ziara zake rais zimekuwa zikimulikwa kwa karibu sana. Hasa tukiangalia ni faida gani ambazo anakuja nazo. Na pia upande ule mwingine wasema kwamba tuwaumia, bei za vitu zaendelea na kupanda, ushuru pia unaendelea na kupanda. Na tukajiuliza itakuwaje kwamba ikiwa ziara zinazua matunda, itakuwaje kwamba maisha yetu kama Wakenya yanaonekana kuwa yanapanda. Niseme kwamba haya ni mambo ya sabaki. Vile tunaweza kufanya hesabu zetu vizuri, yaonekana kwamba hatujazifanya vizuri kama taifa. Manake ikiwa kule tuenda kuwinda na tualeta na zaonekana zimeletwa, lakini izaonekana ni kama hazisaidii kwa vile. Lakini hatuwezi sema kwa kauli moja kwamba zile hela zinapoletwa hazisaidii. Manake ukiangalia miundo misingi na masuala mengine ya maendeleo hapa nchini yamepiga hatua kubwa sana. Kwa mfano ukiangalia miundo misingi hapa asoma barabara, ukiangalia mambo ya matibabu, ukiangalia pia masomo ambayo masomo yetu kumbuka ni hayana kulipia ya aswa, ukiangalia yale ya msingi, na uangalia pia masuala ya usalama. Ukiangalia hayo ni mambo ambayo yanahitaji hela nyingi sana, na huenda pesa nyingi ambazo rais anazikuza kule nje huenda zinapotelea kwa hayo mashimo. Na pia kumbuka taifa letu la Kenya linazidi kukua in terms of population, yani kwa watu wanazidi kuwa wengi, na hao watu vile wanavyokuwa wengi pia mahitaji yao pia yanazidi kukua mengi. Barabara lazima zipanuliwe, mashule pia lazima yaongezewe, mahospitali pia yawekwe. Lakini kadri watu wanavyozidi kuwa wengi, nadhani pia ule ukusanyaji ushuru unazidi kuwa mwingi, na hivyo basi hatuhitaji, pengine Mkenya anasema hatuhitaji kukopa zaidi kutoka nje. Na ni kweli, manake ukiangalia nchi ya Mauritius kwa mfano ilikataa yale mapendekezo yalikuwa yameletwa na Umoja wa Mataifa ama IMF ama ile Benki ya Dunia, World Bank, ya kwamba wakubali yale matakwa yao, yale yanaitwa kwa kimombo structural adjustment programs. Wakakataa miaka ya 90, na sasa walipokataa, ukiangalia sasa kwa sasa matunda yanaonekana kwa leo. Manake ukienda nje ya Mauritius yaonekana kwamba wanaendelea vizuri sana, na diposa tukajiuliza itakuwaje kwamba tukusanya ushuru mwingi kama taifa sababu ya watu kuwa wameongezeka na hizo pesa haziongezeki. Kumbuka vile watu wanazidi kuwa wengi, mahitaji pia yanazidi kuongezeka. Kwa hivyo tuseme kwa mfano huenda pesa nyingi zinapotelea kwa mifuko ya watu kwa njia ya ufisadi. Ikiwa hiyo ni njia moja, sisemi ndio njia moja tu, lakini inaweza kuwa ni njia moja kwamba huenda hizi pesa zinapotelea kwa mifuko ya watu wachache, na ndio sababu unaona rais hizi amejisimama kidete vizuri sana kupigana na hili jinamizi la ufisadi. Manake nadhani tutakuja huko katika swala zima la ufisadi na jinsi linavyoathiri sura ya Kenya katika jukwaa la kimataifa. Lakini Stanley, nikiangalia pengine hotuba ambayo ilikuwa inasomwa na waziri wa mashauri ya kigeni Monica Juma mwezi Julai, amezungumzia ni jinsi gani sera za nje za Kenya zilivyojijenga, na moja kati ya masuala makuu anasema kwamba sera za nje za Kenya zimejijenga juu ya msingi wa uhuru katika kufanya maamuzi. Lakini
tunaona katika ziara nyingi ambazo Rais Kenyatta anafanya na wageni wanapokuja, kila msaada unaokuja kwa Kenya unakuja na masharti. Je, tumeiva kiasi cha kwamba tunaweza kufanya maamuzi bila ya kutegemea mashinikizo kutoka nje? Hapo waziri alikuwa amenena ukweli. Lakini tukienda katika hata hali yetu ya kila siku ya kimaisha, tutaona ya kwamba hata wewe mwenyewe hata ukiwa huru na ukiwa na biashara yako ukataka kuchukua pesa kutoka banki, kuna yale masharti lazima utimize. Na lazima uonyeshe kwamba wewe utaweza kulipa zile pesa vile umesikizana na wale waliokopesha hizo pesa. Kwa hivyo hata si ati ni uhuru hatuna, tuko na uhuru, na Kenya ni nchi moja kama sisi hapa, hata sisi vile tunaongea hapa, tuko huru kujadili mambo haya. Lakini ukifika mambo ya kipesa, iwe hata ni kwako nyumbani ama ni kule kwingine, lazima kuna yale masharti. Na ndio wewe mtaka cha mvunguni huwa wanasema sharti ya inama. Lakini mtaka cha mvunguni anapokuwa anainama zaidi, mgongo unapinda zaidi, na tunaona pengine athari zake zinasikika hata kwa mwananchi wa chini kabisa. Sasa hapo ndio pale kuna patashika, kwa sababu huyu mwananchi wa chini ameelezwa, na hiyo ndio kitu ya muhimu sana. Pengine kama nchi inafaa tueleze watu, kama tunaongeza VAT mpaka kwa mafuta, inaenda kujazilia pengo gani, ni kitu gani itaweza kufanya. Unakuta hakuna mawasiliano kwa wale walio kwenye viti na mwananchi wa kawaida, na ndio unakuta nduru zimejaa, na hiyo ni pengo moja kuu sana tuko nayo kama nchi. Hakuna mtu anaambiwa hiyo pesa ambayo tunaongezea ama ile pesa tumeenda kuchukua inafanya nini. Hayo mawasiliano yanafaa ndio tuzidi kujenga hii nchi yetu. Na utakuta kwamba wakati wa Rais Mwai Kibaki, kuna wakati ilikuwa hata hatukuangalia sana mambo ya kukopa sana, na watu wa Kenya walikuwa wamejitolea sana kulipa ushuru. Ushuru ulikuwa umeinuka kabisa, maendeleo yalikuwa yameendelea, isipokuwa yale pesa zilizochukuliwa si mingi sana zinazojulikana, na ile iliyochukuliwa tunajua ni 33 billion ilikuwa imechukuliwa. Tofauti kwa wapi kati ya wakati huo na sasa? Kwa nini tunaona kelele nyingi zikipigwa nje? Pengine ni kasi ya maendeleo haionekani ukiwa unalinganisha pengine kipindi cha Mheshimiwa Rais mstaafu Kibaki na sasa? Tofauti kwa wapi? Vile kulivyo ni kama kuna wakati mwingine huwa tunasema kunaweza kuwa uongozi wale wako na nia njema, lakini wanaenda mbio kuliko wananchi wao. Kenya tuko 45 milioni, na wale wanaotuongoza leo hii wamekimbia mbio, wanataka kutuweka katika hadhi nyingine, middle income country, na hatujafika hapo. Ukichukua kwa mfano, wewe unafanya utafiti, uchukue watu wanaokaa Nairobi katika sehemu fulani, utaona Kenya tumeendelea. Lakini ukiangalia katika nchi mzima, utaweza kuona ya kwamba tuko na shida mingi sana. Kuna ndugu zetu ambao hawana chakula cha mchana na hawatarajii kukula jioni. So haya mambo unapoyaingiza pamoja, ukiangalia kwa kina zaidi, utakuta kwamba kama nchi inafaa tujadili jambo hili. Ni wakati wa mwamko tuanze kujadili. Kama si hivyo, tutakuta sasa tumeenda lile swala ulikuwa umeuliza, sisi tuko huru ama bado tuko na ukoloni. Na hakuna kitu mbaya kama kuwa tumeenda katika ukoloni ambao ni wa kihela, kipesa. Kwa sababu ukiangalia, nilikuwa nasoma juzi, tuko katika 5.1 trillion. Hiyo ni kumaanisha watoto wako watakuwa katika hiyo zingira za kuweza kulipa hiyo pesa, na hiyo ni patashika na shauku kubwa katika mwananchi wa Kenya. Brian, watu wengi watazamaji wengi ambao wanatufuatilia kwa sasa hivi wanajiuliza, je, madeni ambayo tumekopa kwa sasa hivi ni madeni ambayo tungeweza kuyaepuka kama ulivyotoa mfano wa taifa la Mauritius baada ya kukataa mikopo hiyo ya masharti, na leo wanaweza kujivunia baada ya kujipanga kistrategia na kiuchumi. Lakini kabla ya kujibu swali hilo, nataka tusikize tu yale ambayo yalizungumzwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mgeni wake Theresa May siku mbili zilizopita walikuwa hapa nchini. We're committed to ensuring that Kenya will retain duty-free and quota-free access to UK markets as we leave the European Union. Kenya firmly believes in the multilateral trading system. We are keen to seek friends across the world. We have always insisted that Kenya is open for business. Today, how the UK can work with you as you take forward your Big Four agenda to transform Kenya, aligning our expertise, our investment and our aid behind that vision. The agenda that we have prioritized as a country, based on the Big Four, housing, healthcare, food security, manufacturing, all leads itself open to opportunities for foreign companies to invest.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May siku mbili zilizopita. Brian, tuna haja ya kukopa kiasi kile ambacho tunakopa kwa sasa kwa mtazamo wako labda? Inategemea na ni maazimio magani ambayo rais anataka kuyaona na ni mambo magani ambayo anaona yana mapengo ya ufadhili wa hela. Maana ukiangalia budget yetu ni trilioni 3. Lakini katika hiyo budget ya trilioni 3 tunaweza pata ama KRA inaweza pata tu kimo cha trilioni 1.9. Kwa hivyo upate kwamba trilioni 1.1 hiyo itakuwa ni pengo ambayo inahitaji labda haongee na hawa wafadhili kutoka nje za ng'ambo ndiposa waweze kuziba lile pengo ama waweze kuendeleza zile shughuli za Big Four ambazo wameweza kuzizungumzia hapo awali. Na ukiangalia hizo hela si kidogo. Kwa hivyo lazima afanye juu chini, aweze kuwalilia wenzake kwa Umoja wa Mataifa. Manake vile mwenzangu amesema, tunaishi katika ile hali ya utandawazi ama kwa kimombo globalization, ambapo nisaidie nikusaidie. Lakini ukumbuke kwamba Kenya, unapomwona rais akitembea, si yeye peke yake ambaye anawinda, bali pia yeye anawindwa. Manake pia hizo nchi za ughaibuni pia zina yale masuala ambazo zinataka kuona Kenya ikiwasaidia kuwafikia. Kwa mfano ukiangalia nchi ya Kenya, kwa kimombo tunasema iko strategically positioned, kwamba Amerika ama Marekani ama nchi za ughaibuni zinapotaka kuendeleza masuala ya usalama, nchi ya Somalia kwa mfano, Sudani Kusini kwa mfano, ama DRC ama Congo kwa mfano, utapata kwamba yatumia Kenya kama ile kwa kimombo inaitwa launching pad, kuhakikisha kwamba hizo nchi zinapata usalama. Manake zisipokuwa na usalama inakuwa ni shida kwa usalama wa kimataifa. Kwa hivyo upate kwamba rais anapozunguka hizo nchi zote atapata msaada, na pia yeye atapeana msaada wa njia fulani. Lakini pia tuangalie ili swala la deni, manake amelizungumzia mwenzangu Stanley. Unaposema kwamba tuko na deni ya trilioni 5, ni hizo si hela ndogo, hizo ni hela nyingi. Na tujiulize ni swali kubwa ni kwamba itawezekanaje ama tutaweza kutumia mbinu gani kuyalipa haya madeni? Moja yapo, ukiangalia hapo awali kabla ya utawala wa katiba mpya kuingia, tulikuwa na shida sana kuzoa hela kupitia njia tofauti tofauti. Katiba ya sasa na serikali iliyoko mamlakani kuanzia ya Kibaki na ya Uhuru Kenyatta imetafuta njia zote za kuziba zile pengo ambazo zilikuwa watu wanazitumia kulagai mali ama kulagai pesa za wananchi ama kukwepa ushuru. Na sasa inaonekana kwamba imepandisha gazi juu sana hali ya kuokota ushuru kutoka kwa wananchi. Na pia unaona kama kwa mfano hii hali ya mafuta pia ni njia moja ya kuokota zile hela ndiposa waweze kujaribu kuyalipa yale madeni. Kuna wachambuzi wa kimataifa wanahisi kwamba na wanaitakidi kwamba pengine Kenya kama taifa halijaweza kutumia nafasi yake ya kijiografia, ya kisiasa na ya kistratejia katika pembe ya Afrika kupenyeza pengine ule ushawishi wake. Ni swali ambalo nataka tuje tulizungumzie barabara katika kipindi chetu cha pili, lakini kwanza mtazamaji, unapata mapumziko mafupi. Kama ndio kwanza nafungulia runinga yako na kujiunga nasi, hii ni NTV Sasa. Mjadala ni kuhusiana na nafasi ya Kenya katika jukwaa la kimataifa na heka za kidiplomasia. Tunakuuliza, je, safari ambazo zimekuwa zikifanywa na viongozi kutoka hapa nchini kwenda mataifa ya nje, viongozi wa nje kutoka kule waliko na kuja hapa nchini, zimeweza kusaidia nchi kusonga mbele kimaendeleo? Unazungumza na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii @Salim Swaleh 001, @Doreen Majala, @NTV Sasa ni kwenye Twitter, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Usende mbali, tutakuwa tunarudi baada ya muda usio mrefu. This is NTV.
Naam, karibu mtazamaji, unatazama NTV Sasa. Moja kwa moja katika swali la leo tulilokuuliza ni je, safari ya Rais Uhuru Kenyatta nje ya nchi zinakufaidi wewe mwananchi? Je, safari za Rais Uhuru Kenyatta nje ya nchi zinakufaidi vipi wewe kama mwananchi? Tunampata hapa Silas Mutiti anasema zinafaidi, ila madeni ndio tishio kubwa humu nchini. Na vile vile Mbugwa anasema uchumi umezorota sana, hata hizi safari kwangu hazileti shangwe. Na anasema wakati Uhuru Kenyatta alipokuwa nje ya taifa basi bei ya mafuta ilipanda. Labda nikiangazia jumbe zingine ambazo zilizoko kwenye mtandao. Kuna mwingine hapa Sabina Onyango anasema ingekuwa vizuri ikiwa rais ataondoka na kuleta mipango zaidi ya uwekezaji na vile vile ajira. Na mwingine anakubaliana, anasema kwamba imeleta uhusiano mkubwa hapa nchini na nchi zingine. Naam, labda kwako Salim, tukiweza kuangazia swala la bwana Federica Mbugwa. Anasema ingawa Rais Uhuru Kenyatta alitoka nje ya nchi akasafiri na akarudi, je, kivipi bei ya mafuta imepanda? Na labda nirushie tu swali hilo Dr. Stanley. Mambo ya ushuru kupanda ilikuwa si jambo lilikuwa lilifanyika kwa sababu rais alikuwa ameenda safari Marekani. Ni jambo lililokuwa kutoka mwaka 2013 na lilikuwa halijatimizwa, ikasongeshwa mbele baada ya miaka 3, baada ya miaka ingine 2. Sasa ikagonga ndipo wakati huu ambapo ilikuwa ianze kutoka tarehe 1. Kwa hiyo unachosema ni sadfa tu? Ni sadfa tu huyo anaposema Frederick. Asante kwa swali lako. Lakini ukweli ni kwamba hiyo ni mipango ya serikali, lakini lazima tujiulize kama Wakenya, hata kama haitapanda sasa katika maazimio, lazima itapanda, na itapanda lini? Kwa hivyo sasa hata kama bado tumelala miaka 3 ni kama jambo hili lilokuwa la kwenda digital. Wakenya tulisema hapana, hatuko tayari. Mwisho ikafika. Na pia ni vizuri pia kuambia Mkenya ushuru tutakapolipa ni wetu. Ni vile sasa kumekuwa na hali ya sote tukua tunasema maisha. Kuna wakati hii nchi kulikuwa ushuru ulikuwa sio 16%, ulikuwa ni 18%. Na watu walikuwa wanalipa. Na watu walikuwa wanalipa. Tupate maoni zaidi. Doreen, labda nini kingine zaidi ambacho? Naam, Salim, kuna mwingine hapa Bobo Wino anasema sisi kama wananchi ndio tunaumia. Vile vile wahenga walisema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Kwa hivyo hatuoni mafanikio hata kidogo. Na mwingine anasema tunafaidi lakini madeni ndio tishio kubwa. Naam Salim, baadhi tu ya maoni ya Wakenya hapa. Asante sana. Mtazamaji, kama tulivyokuambia, baadaye kidogo tutakuwa tunafungua line zetu za simu uweze kuzungumza na sisi moja kwa moja, uweze kuwauliza wageni wetu maswali hapa studioni. Kama ndio unajiunga nasi, tunazungumza naye Brian Mutie na vile vile Daktari Stanley Karanja. Brian, wengi wanajiuliza na swali ambalo tulikuwa tumeuliza kabla ya kwenda mapumzikoni. Kenya ina nafasi nzuri sana kisiasa, kistrategia na kijiografia katika pembe ya Afrika. Kenya ni moja kati ya njia zinazofungulia mataifa mengine na kupanua wigo wao wa biashara. Lakini ni kama hatujaweza kutumia fursa hiyo barabara na tukanufaika nayo vizuri kama taifa. Sidhani kama hiyo ni kweli, manake ukiangalia masuala yetu kama taifa na uhusiano wetu na nchi zilizoko karibu, kwa mfano nchi za Afrika Mashariki, utapata kwamba biashara kubwa tunazozifanya na mataifa yote ukilinganisha Uganda na Kenya ndio tuwafanya biashara kubwa sana. Lakini Brian, samani sikukate kauli. Kenya ilipoteza nafasi ya biashara ya mafuta na Uganda. Tanzania ikaamua kutunyang'anya biashara nyingine ya kusafirisha ya kutumia bandari ya Mombasa, na badala yake sasa mataifa mengine yameanza kuwa na mkataba wa kutumia bandari ya Dar es Salaam. Sidhani kama tulipotezea nafasi, manake ukiangalia uhusiano wa Kenya na Tanzania hapo awali haukuwa mzuri sana. Lakini kwa sasa umepigwa msasa na nchi zote sasa zimeanza kuafikiana kwa malengo fulani. Na tusiliangalia hilo jambo kwa mtazamo wa kwamba tumepoteza nafasi. Manake tunao nafasi pia kuketi chini na kujadili na kuona ni vipi tutakaweza kuendeleza shughuli zetu za kidemokrasia na biashara, aswa tukiangalia wakaribu wetu ambao wako hapa East Africa. Lakini pia tuseme kitu kimoja hapo mbeleni wakauliza kama tulipoteza nafasi ya kujiendeleza kimasuala ya teknolojia, biashara na pia usalama nchini. Lakini niseme kwamba ukiangalia ile kazi taifa ya Kenya imefanya, aswa kwa wajirani wetu wa karibu, ukiangalia masuala ya Somalia,
Sasa mambo ya Al-Shabaab yamepunguka kwa kiwango kikubwa sana, na ni kwa sababu ya kazi yetu ya Kenya na ushirikiano wa nchi za kimataifa kuendeleza hiyo shughuli. Ukiangalia Sudani Kusini walikuwa pale apakaliki, lakini sasa tangu tuanze kuangazia masuala yetu ya diplomasia na masuala ya negotiations ya amani, sasa tukaona amani kapatikana pale. Ukiangalia pale Uganda pia, wakati Museveni anajaribu kwenda juu, pia Wakenya wako pale kumkemea na kumwambia kwamba hafanyi vizuri. Nchi za Rwanda pia tulichangia pakubwa kama taifa kuhakikisha kwamba amani ipo pale Rwanda. Kwa hivyo ukiangalia pia Burundi pia tumeweza kunyosha mkono wetu pale na tukahakikisha kwamba joto yetu imesikika huko ya kidiplomasia. Kwamba Kenya imesimama kidete kama jogoo la Afrika Mashariki na eneo la maziwa makuu. Kabla nimalize, ndio sababu tutasema Kenya ikikohoa Afrika Mashariki yote yapata homa. Na mtazamaji, na sasa tunaingia katika line ya simu. Tunaarifiwa kwamba tunaye mtazamaji ambaye anatufuatilia kwenye line ya simu kutoka wapi? Kapsabet, karibu. Otieno, karibu kama unanisikia. Habari yako? Salama sana, karibu kwenye NTV Sasa. Nakulisha. Karibu kwenye mjadala na toa maoni yako labda. Hii swali yako? Nauliza kati ya bunge. Endelea na kusikia. Hii swali yangu ilikuwa naam, kati ya bunge na siasa. Juzi nilisikia wakipitisha hiyo mswada ya kususpend hiyo VAT. Sasa siku moja baadaye nimesikia wakipitisha akasema hiyo kitu itafanya kazi. Sasa kwa nauliza bunge na executive gani kuna nguvu? Asante sana, swali lako limefika bila shaka, ingawa liko kidogo nje ya mjadala ambao tunajadili leo, lakini tutapata nafasi ya kusikia maoni ya wageni wetu. Nani mwingine kwenye line ya simu? Moses, karibu. Tapunguza sauti ya runinga yako Moses tafadhali. Ndio. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba endelea Moses. Ndio. Nakubaliana kwamba ziara za rais kwenda nchi za nje nachangia. Kwa sababu ingawa tutaona matunda sasa hivi, lakini baada ya miaka michache tutaona. Kwa mfano kama juzi yule waziri kutoka Britain ndio aliguzia swala la Big Four agenda katika swala la afya, bila shaka watasaidia. Asante sana Moses. Labda tujibu swali la mtazamaji wa kwanza ambaye amepiga simu kutoka, anasema kwamba ni swala ambalo wachambuzi wengi wanasema kama ni mgongano kati ya taasisi au mihimili ya dola. Leo bunge linapitisha hiki, kesho serikali kuu inakwenda kinyume na maazimio yale ya bunge. Watu wanatarajia kuwe na mshikamano na mtagusano fulani katika utendakazi wa serikali. Imekuwaje? Hapo hakuna yoyote alikuwa kwa makosa. Bunge linafanya kazi yake na lilikuwa limeonelea vizuri lipitishe kwamba liweke mswada kwamba hiyo bili ya kupandisha VAT, kuweka VAT kwa mafuta iwe baada ya miaka mingine 2. Lakini haijakuwa sheria kwa sababu mpaka pale rais atakapo itia sahihi ndio itakapokuwa sheria. Na upande ule mwingine kuna yule mtendakazi ambaye ni CS Rotich wa fedha. Yeye kazi yake inaendelea kama kawaida. Hakuna sheria nyingine amepatiwa akaambiwa mafuta yasipandishwe mpaka baada ya miaka hii. Kwa hivyo hana makosa CS. Yeye anafanya kazi yake. Angekosa kufanya namna hiyo, yeye ndiye angekuwa katika makosa. Brian, unahisi kama kuna mgongano kati ya taasisi au mihimili ya dola, serikali na bunge? Hakuna mgogoro wote. Vile mwenzangu amesema ni kwamba huo mswada ulipobuniwa mwaka wa 2013 ulikuwa utekelezwe hadi wa sasa. Lakini wakaonelea kwamba kulikuwa na mashida mengi sana, hasa kuhusu wakati kulikuwa na masuala ya siasa hapa na pale, na ikawa uchumi wetu si mzuri sana. Kwa hivyo ikawa mwananchi wa kawaida ataumia. Kwa hivyo wakaupiga teke kidogo kwa miaka 3. Ilikuwa kwanza uisha mwaka wa 2016. Na hapo tukapewa ile inaitwa grace period ya miaka 3. Kwa hivyo
ikiwa miaka hiyo haikutekelezwa kuanzia 2016 mpaka wa leo, kwamba ilikuwa tumepewa pia muda mwingine pia tuendelee na kujipanga, na sasa kwa sababu handshake imeingia na sasa mambo ya amani yako nchini, sasa ni vizuri sana, ilikuwa ni vizuri Bwana Rotich au utekeleze. Lakini bunge ikawa na nafasi yake nzuri ya kuangalia tena. Kwa hiyo kimsingi hatuna mgongano, kila mtu anafanya kazi yake. Lakini rais atakapoweka ikiwa ataweka sahihi kwenye huo mjadala ambao uliwekwa kwenye meza yake, itakuwa ni kwamba amekubaliana na kauli ya bunge kwamba ipigwe teke kwa miaka nyingine miwili hadi 2020, ndiposa Wakenya pia waendelee na kujipanga. Lakini ikiwa hataweka kidole, anaweza toa mapendekezo yake na urudisha kwenye bunge tena ikiwa na mapendekezo yake. Tumsikize kidogo tu Anthony kutoka Naivasha. Anthony, kama unatupata, karibu kwenye NTV Sasa. Asante. Karibu Anthony. Yes, asante. Maoni yangu ndio naweza sema kwamba rais anafanya kazi nzuri na ziara zake zenye zinaleta matunda. Naam. Ile mimi naweza kusema ninaweza kumshauri ni kwamba familia yake uwezo wake ni wasora katika mawindo yake. Na sasa anaenda kulinda, analeta nyasi. Baada ya siku 2-3, naam, wale wako familia yake ndio wanatumia vibaya sana. So kwa hivyo angeweza kuangalia nimeleta kiasi hii inatumika vizuri. Hapo ndio naweza kusema kwamba haangalii jinsi ambavyo zinavyotumika. Kama ni wizara ikitoa bilioni, kama inahitaji bilioni 5, ningeomba itoe bilioni 4 kwanza. Alafu akishatumia walete hesabu, nimetumia hivi na hivi, ndio aone kama wataongezea ama hataongezea. Kwa sababu akiwagia pesa nyingi, ndio unasikia pesa zimeporwa kwa mawizara. Asante sana Anthony, tumepokea maoni yako. Brian, na swali la Anthony linanileta katika matukio ambayo tumekuwa tukiona kila mwaka wakati tunakwenda kwenye bajeti, mwaka wa fedha, bajeti ya pengine ya mwaka huu mpaka mwaka huu, wizara nyingi huwa zinarudisha fedha. Fedha nyingi tu. Na watu wanajiuliza kuna haja gani ya kuzidi kukopa wakati wizara zinapopewa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi yao mpaka kufikia mwaka wa fedha ukikamilika bado zinarudisha fedha. Ni kweli, hilo ni swali nzuri, lakini ukumbuke kwamba utenda kazi wa serikali huwa na mpango yake. Kwa mfano kila mwaka utenda kazi wa serikali huwa waishia katika mwezi wa Juni ama mwezi wa 6 kila mwaka. Na hapo ikiwa matumizi hamtakuwa mmeyafanya vizuri na bado mnaonekana kwamba mna hela ambazo zimesalia kwenye akaunti zenu, ni desturi tu ama ile inaitwa mila ya serikali ya utenda kazi. Kwa nini tusikamilishe kazi kama ilivyotarajiwa katika bajeti, mwanzo wa kuweka bajeti mpaka kufika miezi 12 baadaye tunarudisha fedha? Unajua kwamba lazima kwanza serikali ikusanye hela kupitia KRA, na kipindi cha kukusanya hizo hela na waweze kuzikadiria vizuri na waweze kuzipangia kitengo hiki kitapata hela hizi na hiki, huwa kinachukua muda. Na pia ukumbuke kwamba serikali si mimi na wewe. Kuna vitengo vingi ambavyo vinahitaji masuala ambayo hujadiliwa kama masuala ibuka, na hayo masuala pia lazima yaingizwe ndani katika mpangilio wa kugawanya hizi hela. Kwa hivyo upate kwamba huenda serikali ama sekta za serikali zikapewa pesa zikiwa zimechelewa kidogo kwa sababu imechukua muda kujadiliana hizi ni ngapi, hizi au nani atakamata hizi na nani atakamata hizi. Kwa hivyo utapata kwamba huenda sekta zikapewa pesa zikiwa zimechelewa, na ikiwa zitapata pesa na ziweze kutekeleza, huenda zikachelewa pia ile inaitwa kwa kimombo burnout ya hizo pesa kwa njia ambayo inafaa. Kwa hivyo wakapata pale kwamba huenda mwezi wa 6 ukafikia tena mwaka ujao kama wajamaliza zile hela kuzitumia na kulipa madeni, sababu labda sekta fulani imepeana kazi kandarasi kwa mfano ya kutengeneza barabara. Huenda kabla mwezi wa 6 ule mkandarasi hata kwa amemaliza ile kazi, kwa hivyo hata lipwa. Na kama hata lipwa, hizo hela lazima zirudi kule tena na iwekwe kama pending bill ya hiyo sekta ama hiyo ministry, hiyo wizara. Dr. Stanley, kwa mtazamo wako, kumekuwa na ni mazungumzo katika majukwaa mbalimbali kwamba Kenya katika miaka ya hivi karibuni imeonekana kama kipusa vile. Anapiganiwa na nchi za magharibi na vile vile nchi za mashariki kama vile Uchina. Unahisi kama mvutano huo wa magharibi na wa mashariki kwa ajili ya kupigania huyu kipusa Kenya unasaidia nchi au unazidi kulemaza juhudi zetu za kidiplomasia? Unazidi kusaidia nchi. Kwa sababu ukiangalia, kwanza kuna swali ulikuwa umeuliza pale mbele, ni vipi Kenya inakuwa kipusa kivipi? Kwa sababu ya geographically pale iko Kenya, the strategic location ya Kenya pale iko, hiyo ni bahati. Pia watu wa Kenya ni watu wako na bidii kwa kazi, ni watu wavumilivu,
ni watu hata ukiongeza VAT bado tutapambana tu, kazi tutafanya. Tutaumia siku 2-3 lakini tutajikakamua, tutaendelea. Na unakuta pia kuna wakati watu wanaangalia ni watu aina gani, na hata ukiangalia watalii wanapenda kuja Kenya kwa nini? Kwa sababu wa Kenya ni watu wapenda amani, ni watu wenye furaha, hata nyusoni zao utaweza kuwaona. Kwa hivyo na vile tuko hapa Kenya na vile alafu tuko na vitu kama vile Jomo Kenyatta International Airport, sasa utakuta kama East Africa, na sio East Africa peke yake, Eastern Central of Africa. Lakini wengi wanasema kwamba mvutano huu wa magharibi na mashariki unaiweka Kenya katika hali ngumu kuweka wazi machaguo yake. Kwa mfano kama Kenya leo ikiamua kwamba itasimama na Wachina katika swala la kibiashara, wa Marekani wanaweza kufunga mifereji yao ya misaada, au pengine Kenya ilikuwa hivyo kutoka zamani. Unakumbuka kuna wakati kulikuwa na superpower ilikuwa inaitwa Urusi na Amerika, na bado Kenya ilikuwa aligned to none of them, lakini ilikuwa na uhusiano kwa kila mahali. Na tuko na bahati pia, tuko na Rais Uhuru Kenyatta pale ameweza kuweza, na utaweza ona ni katika siku 10 ametoka upande ule wa Amerika akakuja akakutana na wa Britain, Theresa May, na akavuka tena ameenda upande wa China. Na hapo anaweza kusema wewe tuongee ni yapi, na huwa anasema hivyo mara mingi, ni yapi tunaweza jadiliana, ni vipi uhusiano wetu Amerika na Kenya. Akienda upande wa China pia ni vipi uhusiano wetu, ni yapi tutakaweza jadili tuyafanye pamoja. Kwa hivyo hapo hatuvutwi, tusijisikie sisi ni watu wa kuvutwa, kipusa mwenye kuvutwa. Na ndio utaweka mada Brian utaweka mada yako, lakini nikiangalia ni pale tuko tutamuelezea na kipusa anaitwa kipusa kwa nini? Kwa sababu ni mzuri wa kupendeza. Naona Brian na mtazamo tofauti ndio. Nikipenda kumwelezea Daktari Stanley kwamba twavutwa, sione kama hatuvutwi. Kwa sababu twapendeza. Na niseme twapendeza kwa njia gani? Ukiangalia Marekani yatutaka, Uchina yatutaka, na ni sababu ya msimamo wetu na influence kwa kimombo ambayo tunayo katika bara yetu ya Afrika. Tungekuwa hatuna kazi ama hatuna faida yote kwa bara ya Afrika, hatungekuwa twavutaniwa. Manake ikiwa Uchina inataka kuendeleza masuala yake kwenye bara ya Afrika ama East Africa kwa mfano, lazima itumie Kenya kama ile launching pad iliyosema mbeleni, ndio pesa waweze kuendeleza sera zao. Vile Marekani ikitaka kufanya hivyo, lazima itumie Kenya. Manake ile inaitwa geopolitically positioning. Ukiangalia mali imeundiwa, utapata kwamba fuo za bahari zake ni refu sana. Kwamba wakitaka kuja na meli ama na mashua wanaweza piga nanga pale. Wakitaka kuja na ndege pia infrastructure ziko. Na pia ushawishi wetu kwenye bara la Afrika. Na niseme hivyo kwa sababu ukiangalia hapo awali Marekani na West yote ama magharibi, nchi za magharibi zilikuwa zimetuachilia kidogo. Ukapata kwamba misaada inakuja na zile zinaitwa conditions nyingi sana. Na ukapata kwamba ufadhili unakuja tu kwa tone. Na hapo ikawa kwamba Uchina ilichukua nafasi ya kujipenyesha pole nchini Kenya na barani la Afrika, na ikaja na njia nzuri za usaidizi, ufadhili ambao hauna hizo conditions. Na hapo sasa Marekani imeona ama magharibi wameona kwamba Uchina imeingia kwa nguvu na huenda ikageuza serikali vile ilivyo. Kwa hiyo magharibi wakaamua kama wanavyosema kule mtaani kwamba wacheze chini. Kwa hivyo na ukiangalia pia kaka Salim. Naam. Ukiangalia vile nilivyosema, kuna masuala mengi ambayo Kenya ina faida nyingi kwa hayo mataifa. Ukiangalia pale mbeleni Uchina na Marekani hazikuwa kwa ukaribu hata kidogo, hasa kwa ubambe, kwa ile inaitwa ule ubabe wa kiuchumi, hata wa kijeshi. Na ikawa kwamba wamepiga hatua kubwa sana Uchina. Na hapo awali ukumbuke kwamba tulikuwa tunatumia ile inaitwa monopoly, ambao ni nchi moja ambayo inatawala dunia nzima, ambao ni superpower Marekani. Sasa Uchina imeweza kutingiza hiyo nyavu na kuanza kuwaweka wasiwasi wa Marekani kwamba pia nao huenda wakapanda ngazi na kuwa pia washawishi wakubwa sana katika siasa za dunia. Kwa hivyo pale Marekani yaona kwa kidogo ni kama Uchina imekuja kuchukua ile nafasi yake kama superpower. Kwa hiyo inabidi ilegeze pengine misimamo na kulegeza kamba katika masuala ya miamala na nchi zingine. Daktari, pengine kwa mtazamo wako, wengi wanahisi kwamba pamoja na kwamba pana haja ya Kenya kupanua wigo wake wa miamala ya kimataifa, lakini kuna nafasi pia katika bara la Afrika. Nakumbuka Rais Kenyatta alipoingia madarakani alikuwa ametoa kipaumbele maalum kwa swala zima la Pan-Africanism. Lakini hilo linaonekana kama limepotea. Hapo ni vyema kabisa Pan-Africanism, lakini sasa pia lazima katika ndani ya nchi tuweze
tuweze kujistiri wenyewe. Na hayo mambo tungeweza kama tungekuwa tunaelekea kwa ruwaza yetu ya mwaka Vision 2030 2030, pale ambapo ukiongezea yale rais anayosema sasa, mambo the big four agenda, tujilishe kwanza, tuweze kujikuza, tuweze kuwa na kazi za watu wetu, tuweze kuwa na afya kwa watu wetu wote, na tuweze kuwa na vyumba vya kuishi. Sasa haya mambo na yangesaidia kuelekea ruwaza, kwa sababu zile enablers kubwa kama barabara, reli imejengwa kiasi pale tuko. Na Kenya pale tuko sahihi, hatufai tuzingatie sana, manake infrastructure ile tumejenga mpaka sahihi. Sasa tunafaa tuende kwa big four. Isipokuwa shetani pia ametuandama hapa na hii mambo ya ufisadi. Unakuta hiyo ndio ina challenge. Because tungeweza kuingia the big four na tuweza kuleta manufacturing, then Pan-Africanism. Tunaona katika Eastern Central of Africa tuko na wananchi katika hiyo area Eastern Central of Africa wako 168 milioni 168, na hiyo ni soko kubwa sana. Na utakuta nchi nyingi sana, hata ukiangalia hii nchi ya China, wanapoongea sana wanataka kuachiliwa wakuje wauze mali yao mingi sana Afrika. Isipokuwa ni sisi wa Kenya pia tunapenda kwenda kuchukua yao tulete. Dhana katika biashara ile tunaumia katika biashara ya kimataifa ni sisi tunakosa vitu vya kuwauzia wao. Lakini kama rais pale juu, yeye anafanya kazi mzuri ku-create uhusiano mwema wa hizi nchi mbili kuu duniani. Ndio sasa sisi ndio tunafaa tukuze nchi yetu, tukuze mali hapa, ndio tuweze kuwapelekea kule. Na hapo utaona Kenya itazidi kukua na tutakuwa nchi moja ya kupendeka. Na hapo pia katika Afrika, Pan-Africanism, tunaweza waingilia economically, because sasa ile kitu iliyoko tu ni siasa, nazo pia huwa zinaenda zikitulemea. Asante. Brian, daktari anazungumzia swala la ufisadi kwa tumeligusia hapo awali. Kwa mtazamo wako unahisi swala hili zima la ufisadi limetenga vipi Kenya, na limeathiri vipi uhusiano na miamala ya Kenya na jamii ya kimataifa? Swala la ufisadi, wote nikwambie kaka Salim, ni kwamba si shida la Kenya pekee yake, kama shida ya Kenya pekee yake. Ukiangalia ile inaitwa Global Corruption Index, utapata ndio tuko pale, lakini hatujafinyika ukitulinganisha mataifa mengine. Lakini huko si kusema kwamba huko hakutetei nafasi yetu na uozo huo katika taifa. Maana yake ufisadi ni ufisadi, na usema kwa jina lolote unaadhiri uchumi wetu na maendeleo kwa jumla kwa taifa letu. Hatujatengwa sababu ya hili, sababu ukiangalia kuna mataifa mengine pia ambayo yanaendelea kupigana na hili jinamizi. Hili jinamizi la ufisadi liko kila mahali, pembe zote nne za dunia. Hata Marekani kwenyewe, hata nchi zingine zina swala la ufisadi. Kwa hivyo tujiulize, tutaweza kuziba yale mashimo namna gani ambazo kuna wale ambao wanayatumia kubadilisha ama kubadilifu pesa za mwananchi. Na ikiwa tutaweza kuziba yale mashimo na tuweze kukuza hela kwa wingi, vile Bwana Stanley amesema kwamba tuongeze kiwango cha kupeleka exports na tuweze kupunguza kiwango cha imports, basi pale utapata kwanza ile balance ya pesa zetu itakuwa kubwa sana kwa hapa nchini. Lakini ukumbuke kwamba tumeanza mfumo mpya wa kwamba hata mtu mkubwa kwenye hii taifa hawe amebadilifu pesa za serikali, hana budi kuwekwa pale kizibani na kujibu maswali mawili matatu. Hilo tunasema ni good example, sababu ikiwa tutaona mibabe wakiwekwa pale korokoroni, basi hata wale samaki wadogo pale chini tutakuwa na ule uoga wa kuguza hela za mwananchi. Na nisema kwamba hiyo ni mvumo mzuri, manake unaashiria kwamba rais amemaanisha kwamba yeye anataka kuacha ile legacy nzuri ya kwamba Kenya ibaki nchi ambayo haina ufisadi na ni taifa ambalo limepiga hatua kimaendeleo kwa kupigana na janga la ufisadi. Ukiangalia pengine ndio pengine ile nasema Brian anaweza kuwa yana ukweli wa kiwango fulani, lakini tayari daktari, tumeanza kuona siasa zimeanza kuzingira hivi vita dhidi ya ufisadi. Kama utakumbuka juzi katika kesi ya naibu jaji mkuu, kulikuwa na mawakili wengi ambao wengi wao ni wanasiasa, na wengi wakaanza kujiuliza kulikoni. Sasa zingine hiyo inakuwa ni wakati mzuri sana wa kujiuza kama wakili, kama biashara, wakaona kwa sababu si wote waliolipwa. Kwa hivyo ilikuwa ni kwenda pale wamsaidie, ni kujitakia kuwa pale katika ule mstari wa mbele. Lakini ukiangalia, nikiendelea katika mtandao, naona pia wananchi wengi sana wanalalamika. Ukiangalia ile big four yetu pale ita affect. Niko na rafiki yangu mmoja hapa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Murphy Chemicals, wale wanaouza agrochemicals kwa farmers.
already hiyo VAT imewa-affect. Sasa wakiaffectiwa pia na petroleum, utakuta hata kuuzia mkulima itakuwa ngumu sana. Na sasa hapo tutalete shida katika haya mambo ya uchumi. Na sasa lazima Kenya na pia walio kwenye viti na wananchi kuwe na mjadala. Hapa ndio Kenya huwa tunasema tunahitaji mjadala kuhusu mambo ya kisiasa. Pia tunastahili mjadala kuhusu mambo ya uchumi. Ni vipi kila mmoja wetu tutajizatiti ndio tuone namna gani tutakavyofanya. Kwa sababu sasa kama tukisema tutajilisha, alafu zile vitu zitakazofanya tukuze mali mifugo yote inakuwa sasa itakuwa hali ya juu. Hata nyama utaenda kaka Salim, nisikia waita kaka Salim, asante sana. Sasa utakuta kaka Salim unaenda kule nyama pia ambayo ilikuwa shilingi 400 kutegemea unaishi upande gani. 400 ama 500 itaanza kuwa 800 na itakuwa sasa watu watakuwa na inakuwa ni matatizo makubwa. Itakuwa watu wanapika nyama alafu wanatumia supu. Ni matatizo. Na itakuwa tukimalizia maana naona muda wetu umekwenda sana. Kama ungekuwa nje kidogo ya mada yetu ya leo, kama ungekuwa ni mshauri wa rais kuhusiana na hili swala la VAT, ungemwambia nini rais kwa wakati huu? Jadili. Sikiliza Mkenya. Mkenya anataka kusikizwa, anataka kujua. VAT si shida, lakini Mkenya hajui, ameachwa kwa giza. Angalia tena dhana iliyotokea katika hiyo wiki iliyopita. Bunge limesema tumeahirisha. Alafu lakini rais mwenyewe hakukuwa aweze kusahihi ule mjadala wa bunge ndio ikuwe sheria. Kwa hivyo naye waziri akaendelea. Lakini sasa Mkenya anaona ameachwa katika mahali ambapo si pazuri. Na inafaa pia rais kutumia communication system zile zona. Kwa nini tunaongeza na rais alikuwa ameendelea vizuri sana. Ufisadi wa Kenya wamemuunga sana, na hii mambo ya research ndio inafaa tufanye sasa. Tujue ni vipi. Na mimi upande wangu kumshauri rais, Mkenya anataka akusikize. Umwambie kila unapoenda safari, umeenda kumtafutia nini? Ndio ukirudi anakushika na mikono miwili. Manake hata baba anapokwenda kutafuta nje akirudi ana mkate mkononi na watoto. Baba anarudi na mkate. Ukiangalia dhana ya kinyumbani, baba amerudi na nini? Hata watoto wadogo hulizana. Sasa usipoambia baba umerudi na nini, wewe utakuwa baba mbaya. Na inaweza kuwa ni jambo njema sana rais anafanya, lakini wengi wa Wakenya wangependa kuelezwa. Na kuna msemaji wa serikali, na hii ni wakati mzuri sana msemaji wa serikali na ajitokeze na kuweka wazi. Kulala, amke. Hii maneno yote nauliza katika mitandao, aseme rais alienda Marekani. Ama pia na wale the ambassadors kama vile Njero Githai alikuwa amejitokeza wakati mwingine akiwa upande wa kwamba rais amekwenda na amekuja na hiki na hiki na hiki. Pia waziri Rotich pia naye ajitokeze aseme Wakenya wale wako na ubadhirifu wa pesa za serikali, hao tuna deal na wao. Pesa tunazochukua tunapiga hatua hii na hii. Na mambo yote itakuwa sawa sawa. Shukrani sana Brian kwa kumalizia. Rais anakusikiza ukiwa kama ni mshauri wake, ungemwambia nini kwa wakati huu? Kwanza rais namuhimiza, namwambia kwamba twamuunga mkono na twazidi kushika uongozi wake mkono. Atakaporudi kutoka Uchina, kitu ya kwanza atakuta ule mswada wa VAT kwenye meza yake. Asijaribu kuweka sahini, lakini aweke marekebisho ama zile zinaitwa recommendations kwamba utengenezwe kwa njia nzuri ambayo haitamuumiza mwananchi wa kawaida. Ili swala la VAT 16%, aweke marekebisho kwamba ama mapendekezo kwamba uongezwe ndio ushuru lazima tupate kwa mafuta, lakini si kiwango hicho kikubwa. Angeweza kupunguza iwe kiasi ya kwamba mafuta hayajapanda kwa bei hiyo iliyopanda, yapunguzwe kidogo, yapande kidogo lakini sio sana, maana ushuru lazima tutafute. Cha pili kuwe na kile wanasema common ground. Cha pili, atakapofika atuelezee ama kitengo chake cha mawasiliano kikuwe pale standby kutuelezea kwamba anapoenda kwa ziara hizo za nje, vile mwenzangu amesema, anaweka uwazi yale matunda ameyaleta kwa nchi yetu ya taifa. Na akifanya hivyo, azidi pia kukaza kamba katika vita dhidi ya ufisadi hapo nchini. Akifanya hivyo, hata huenda katiba tutabadilisha tuseme Uhuru tena. Asante sana. Unasema kwamba aweke wazi swala zima la nini anachokileta, kanikumbusha ninapokwenda nyumbani baadaye nikimaliza kazi, watoto wananiuliza umekuja nini baba? Na usipoleta chochote basi utanuniwa, hata shikamoo hutapata. Watanununa hata shikamoo hamna. Mtazamaji, tunafika mwisho wa mjadala wetu, lakini sio mwisho wa NTV Sasa. Doreen Majala atakuwa narudi na taarifa ambazo zinaendelea kuibuka na kuchipuka, na atakuwa nakuletea yote ambayo unapaswa kujua sana wakati kama huu. Mimi na watoa wageni wangu nje. Endelea kutazama NTV Sasa. Kwaheri kwa sasa.
Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za NTV Sasa. Naitwa Doreen Majala. Mbunge wa Rabai William Kamoti amemkashifu waziri wa hazina kuu Henry Rotich kwa kupitisha utekelezwaji wa ushuru wa asilimia 16 wa thamani ya mafuta ya petroli. Kamoti amesema kuwa jambo hili litawaumiza Wakenya wengi na anataka kamati ya bunge kuchunguza taswira hiyo. Haya yanajiri huku serikali ikilenga kukusanya shilingi bilioni 70 kutoka kwa ushuru huu. Sisi kule bunge kabla hatujaenda likizo, kitu ambacho tulikipigania ni kusitisha kuongezwa ushuru kwa petroleum products. Kwa sababu tunajua ushuru huo utakapopitishwa, bei za mafuta zitapanda, bei za kila kitu kitapanda, kwa sababu unga, kila kitu, mitambo yote inatumia mafuta. Na tukiachana hayo, mwanamke mmoja eneo la Bureti amewashangaza wengi kwa uamuzi wake wa kumsamehe aliyehusika na mauaji ya mwanawe. Uamuzi wa mama huyo ulitokana na kuachiliwa huru kwa Michael Kirui aliyezuiliwa gerezani kwa muda wa miezi mitatu. Kirui alimuua marehemu Mildon mnamo Mei 26 mwaka 2013 kwa kumdunga kisu wakati wakizozania simu ya rununu. Kirui anasema kuwa yuko tayari kurejelea maisha ya amani na ujenzi wa taifa na kuasi uovu. Kwa mujibu wa afisa wa gereza hilo Philip To, Kirui alikuwa amebadilisha sana mienendo na kuanza shughuli za kujikimu na masomo akiwa gerezani. Esther Kipngetich, mamake Mildon, alisema kuwa yuko tayari kumsamehe Kirui. Natumaini nikienda nje nafanya kazi nzuri, najenga hiyo nchi. I have released him in my heart is to come to his parents and stay with the parents. I don't quarrel with him. I don't kill him. I did nothing to him. I'm not doing anything. Na kwingineko, mahujaji 290 wamekusanyika au wamewasili nchini jana kutoka Maka, Saudi Arabia, walikokwenda kwa ajili ya ibada ya Hajj. Hili ni kundi la kwanza la mahujaji katika jumla ya watu 5,500 waliosafiri mwaka huu katika ibada hiyo ambayo ni nguzo 5 ya Uislamu. Ibada ya Hajj hufanyika kila mwaka nchini Saudi Arabia. Mahujaji wengine wanatarajiwa kuingia nchini tarehe 9 mwezi huu. Safari yetu ilikuwa vizuri, tumekwenda vizuri, hali ya hewa ilikuwa nzuri. Tunashukuru, tumeenda vizuri na tumefanya ibada kwa uzuri na tumeomba kwa uzuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ibada zetu zitakabaliwe. Na mtazamaji, basi hivi sasa nampisha mwenzangu Yoshua Makori upande ule mwingine wa studio atupe michezo. Haraka upesi tunakwenda viwanjani na ni kwamba Naisa ilinyuka Melta Kabiri ya bao moja kwa nunge katika mechi ya raundi ya 23 ya kuwania ubingwa wa ligi ya Super 8 iliyokuwa Ngong Posta. Mshambuliaji Sami Lemashon alitia kimiani bao la pekee na la ushindi katika dakika ya 55. Ushindi huu una maana kuwa Naisa inashikilia nafasi ya 4 kwenye jedwali na alama 38, 11 nyuma vinara Jericho All Stars. Makadara Junior League SA iliyotoka sare ya 0-0 na Leeds United ni ya pili, huku zikisalia raundi 7 msimu huu kuisha. Wakati huo timu Meme ilishinda Metro Sports bao 1-0. TUK kainyuka Raisa mabao 2-0 na mabingwa tetezi Kawangware United wakalazwa 1-0 na Rongai All Stars. Shauri Moyo Sportifu ilitoka sare tasa na Kayole asubuhi, huku Masa ikifungana bao 1-1 na Jericho All Stars. Tunatoka nyumbani na kwenda moja kwa moja hadi katika anga ya mataifa na ni kwamba Schalke 04 ilishindwa mechi yao ya pili msimu huu katika ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga ilipofunga mabao 2-0 na hata Berlin uwanjani Veltins. Ondrej Duda alitia kimiani mabao yote mawili kunako dakika ya 15 na
Italia, na ni kwamba Sampdoria ilinyuka Napoli mabao 3-0 uwanjani Luigi Ferraris katika pambano la kuwania ubingwa ligi kuu ya Italia Serie A. Mabao ya Sampdoria yalitiwa kimiani na Gregoire De Fureli aliyefunga mabao mawili katika dakika 11 na 30. Huesca iliyopanda daraja manake ilitandikwa mabao 8-2 na Barcelona, mabingwa wa ligi kuu ya Hispania La Liga. Ni hayo tu kutoka ulimwengu wa spoti. Niite mwana spoti na kwenda moja kwa moja kwake Doreen Majala. Na bila shaka shukrani sana mwenzangu Makori kwa taarifa hizo za spoti. Tukiangazia taarifa nyingine, afisa mkuu wa baraza la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya nchini NACADA katika eneo la kati mwa nchi James Macharia anasema kuwa vijana wengi wanatumia vibaya dawa wanazonunua katika maduka eneo la Mlima Kenya. Akizungumza huko Murang'a kwenye mkutano na viongozi wa eneo hilo, Macharia alisema kuwa dawa hizi haswa zinatumika vibaya ni zile zinazotumika kutibu magonjwa ya kichwa. Macharia alisema kuwa kuna wafanya biashara wa maduka ya dawa wanaendeleza biashara hiyo na kuwazuia vijana hawa au kuwauzia vijana hawa dawa hizi kiholela mradi tu wapate pesa bila kujali afya yao. Wengi wanaotegemea dawa hizo ni watoto wa shule. Sasa NACADA inalenga kuchukua hatua za kudhibiti hali hiyo. My appeal is to the owners and those who sell those drugs within the chemists to at least not sell those drugs to any person without a prescription from a doctor. Na mtazamaji, basi ni kwa taarifa hiyo sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu za NTV Sasa. Weza kujiunga nasi mwendo wa saa 1 kamili kwa taarifa za Kiswahili na vile vile mwendo wa saa 3 kwa taarifa za Kiingereza. Mimi naitwa Doreen Majala. Alamsiki. NTV Sasa.